Kama ambavyo wanahisi tulivyo au tungekuwa maeneo ambayo yanawahusu ambayo tumeyazungumzia katika kipindi hiki chote kuanzia tulipoanza yanahusu mambo yafuatayo. Kwa upande wa haki tumezungumzia haki za wakulima, haki za wavuvi, haki za wafugaji, haki hata za wafanyabiashara, haki za wafanyakazi. Kwa upande wa kila alichotupa Mwenyezi Mungu, ardhi, rasilimali kubwa, tumezungumzia ardhi, na leo tutakamilisha mazungumzo kuhusu ardhi, kuhusu miliki ya ardhi, kuhusu matumizi ya ardhi. Linalohusiana na ardhi vile vile, la tatu, tumezungumza kuhusu mazingira, mazingira ya nchi yetu, mazingira safi, usafi wa mazingira, afya bora, haki ya kupata afya, haki ya kupata elimu, haki ya kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu elimu, tayari Mheshimiwa Rais ameshatutangulia, ameshatangaza kwamba tunaelekea katika mfumo ambao kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne elimu itakuwa itakuwa ni elimu ya msingi na itakuwa elimu ya bure. Kilichobaki sasa ni kwenda kwenye elimu ya kidato cha sita ambayo na hakika haitapita kipindi kirefu kabla haijawa bure, nayo itakuwa bure. Na jinsi uchumi utakavyoimarika, ninaamini kwa sababu elimu ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu, hata elimu ya juu tunaweza tukaifanya iwe ya bure. Hii inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 4, tumezungumzia haki ya kupata huduma zilizo bora zenye viwango, huduma za uchumi na za kijamii. Tumezungumzia kuhusu udhibiti wake na usimamizi wake, ili kumlinda mlaji na mtumiaji wa huduma hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumegusia na tumerirudisha swala la serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwananchi wa kawaida, mwananchi wa jimboni kwangu, mwananchi wa kijiji kule Kandete, serikali yake sio serikali tatu, serikali nne, wala serikali kumi. Serikali yake ni serikali za mitaa, ndio inayomgusa, ndio anayoishi nayo, ndio anayochagua, ndio ambayo anatakiwa isimamie na aidhibiti. Sasa hii ajenda nyingine ambayo inataka itufikishe magogoni kwa kufa na kupona haimhusu huyo mwananchi hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali za mitaa ni ugatuzi, kurudisha mamlaka kutoka serikali kuu kupeleka kwa wananchi. Hili swala kubwa ambalo lilisahauliwa katika rasimu, tumerudisha tena mamlaka kwa wananchi. Eneo la sita, sisi hapa tumelizungumza tena kwa nguvu kweli, hamna mtu mwingine atakayepata sifa isipokuwa bunge hili, kwamba tunataka kurudisha au kuwa na mfumo wa uwakilishi sawa 50-50. Sasa sijui huko mwaka kesho watakwenda na ajenda gani, sijui nani ambaye atachukua hiyo sifa. Kama wao wanazungumza nje, sisi tuna bila kulizungumzia hili, sisi tunalizungumzia hili kwa niaba ya wananchi na wanawake wote wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza hapa kuhusu ujenzi wa uchumi, uchumi wa kisasa, uchumi ambao wenye msingi wa sayansi na teknolojia, ambao mzee wetu mzee Kingunge Ngombale Mwiru ameliweka vizuri sana. Nadhani lazima litajitokeza vizuri kama ni lengo kuu la taifa. Sasa wao wanazungumza nini huko nje ambalo silo la wananchi, ambalo sisi wanasema silo la wananchi? Mimi na uhakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, kwamba mwaka 2025 kama tulivyodhamiria, nchi hii itafika uchumi wa kati, na kutokana na katiba tunayounda, wala tusiumbe, tuwe na msimamo na tuwe na mwelekeo na tuwe na imani na tuwe na tufanye jitihada kwamba ifikapo 2055 tuseme kwa heri umaskini kabisa kabisa, sisi tuwe kabisa katika nchi ya uchumi wa kwanza. Hili linawezekana, tudhamirie tu. Hamna kitu alichosema sisi wa Afrika
Mwenyezi Mungu haiwezekani isipokuwa wazungu na wengine inawezekana hata kidogo. Ametupa elimu na akili sawa. Tunaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, haraka haraka niseme jambo la jingine linalowagusa wananchi tuliozungumza namba 8. Ni kuhusu changamoto na kero zinazohusiana na muungano. Tumezizingatia karibu zote. Sasa sijui wao watazungumza ajenda gani huko nje. Eh? Hali ya muungano mheshimiwa ni imara na hali ya muungano itaendelea kuwa imara. Tumezungumzia kuhusu utumishi wa umma kwamba mtumishi sio mtawala. Tumezungumzia kuhusu miko yake, maadili yanayomhusu ili aweze kumtumikia mwananchi. Tumezungumza kuhusu rushwa ambayo ni adui wa haki kwamba hili tulitambue katika katiba ili liweze katika sheria likasimamiwa vilivyo. Rushwa na uhudumu wa uchumi. Yote haya tumeyazungumzia. Tumezungumzia namba 10, haki za vijana, haki za walemavu, haki za wazee, haki za watoto. Sasa huko nje wanachosema sisi hapa tunapoteza wakati. Ni wakati gani huo kwamba tunazungumza mambo ambayo yanahusu wananchi? Mimi sielewi kabisa. Naomba wananchi watusikilize na wazingatie haya tunayosema. Sasa mheshimiwa, nina mapendekezo. Pendekezo moja ni kwamba nalo linahusu wananchi. Mimi sizungumzii serikali 3 4 5, nazungumzia wananchi. Limezungumzwa sana hapa swala la wananchi kukosa haki katika vyombo vya usalama na vyombo vya kutoa haki. Limezungumziwa kwa uchungu sana hapa. Ni lazima katiba yetu katika chombo ambacho tunaunda cha kusimamia haki hakika kisimamie malalamiko ya wananchi kuhusu vyombo hivi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hili sio swala la serikali, hili ni swala la katiba, na lazima wananchi malalamiko yao yazingatiwe. Pendekezo jingine katika mazungumzo ya leo pia yanahusu vyombo vya usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa vyombo vya usalama, katiba inawalinda, katiba inawatambua, sheria zinawapa haki hata baada ya kustaafu ili waweze wakaishi katika maisha bora kwa sababu walichukua dhamana kubwa. Sasa kwa dhamana hiyo hiyo, viongozi wa vyombo vya usalama wanapostaafu, tunawaomba wajiepushe sana na masuala ya kisiasa. Kwa nini? Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kuhusu Manmohan Singh. Sasa mule kuna mkurugenzi wa usalama wa taifa wa India, yeye wa zamani amesha staff, alikuwa kila akipita kwenye hafla akikutana na mtu, kitu cha kwanza anamwambia, ah, wewe ni Samuel Sita? Sema ndio. Anasema nina faili lako wewe. Basi anakwenda kwa mtu mwingine anasema, Bi Amina Makilage, nina faili lako. Sasa hao watu wana mafaili yetu. Sasa wakitoka na mafaili yetu hawaendi nayo, mafaili yanabaki, lakini moyoni wanajua. Sasa kwa nini uende tena huko nje ukayatumia hao mafaili kwa ajili ya faida ya kisiasa, na hali tumekupa wewe dhamana kubwa kabisa, na vile vile tumeangalia maslahi yako baada ya kustaafu, tumekupa heshima kubwa sana. Sasa ondoka na mafaili yetu, kanayo moyoni, nenda kalime nenda kafanye biashara changia katika uchumi wa nchi, lakini tafadhali ondokana na mambo ya kisiasa. Hii ndio ombi langu kwa hasa kwa ngazi za usalama wa taifa, jeshi, polisi, hata magereza na uhamiaji. Hawa tunawatengenezea kwa kweli mambo mazuri sana unapostaafu. Kwa hiyo tafadhali sana mkishatoka tusaidie, nitoe ni ushauri. Lakini sasa mkijiingiza katika siasa na mafaili yetu huko umeashika, hamtutendei haki. Basi hilo ndio lilikuwa jingine. La mwisho kama pendekezo, mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba Ijumaa au Alhamisi tutapata rasimu. Wananchi wameshasikia
tangazo lako. Naomba, kwa sababu muda uwezekani kwamba tutapata rasimu, lakini rasimu na randama, lakini naomba tuwe na randama. Hiyo inaandikwa katika lugha ambayo wananchi wanaweza kusoma. Katiba inaandikwa katika lugha ambayo ni ya kisheria. Randama inaandikwa katika lugha ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kuisoma. Kwa hiyo pendekezo langu ni kwamba tuwe na randama pia, ili wote tuwasute hao ambao wanafikiri kwamba sisi tulikuja hapa kwa ajili ya posho tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amani ni tunu ya taifa. Amani, amani, amani. Jambo kubwa sana. Mtu anaposema nendeni mkaandamane, mkapigwe risasi, huyo haitaki mema nchi yetu. Wala sio sifa, wala sio sifa hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wananchi kwa kweli walipinge kwa nguvu zao zote hili swala ambalo linaweza kuvunja amani ya nchi. Mimi nina ushauri kwa viongozi wanaotaka wananchi wakapigwe risasi na polisi. Naomba watangulie wao wajipige risasi. Wajipige risasi, na hii ni sifa ya Wajapani. Ukiona umechukia kitu unajichoma. Unajua inaitwa kamikaze. Sasa kama wewe unataka kuwa hero, unataka kuwa shujaa, anzia kwanza wewe mwenyewe. Usiwapeleke vijana ambao ni matumaini ya nchi yetu. Ndugu zangu, hili jambo si jambo la busara hata kidogo. Na wananchi mnapokwenda kuandamana, vijana, mseme tunaandamana kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa misingi gani? Na kwa sababu ya nani? Mkishajibu haya maswali, kwa kweli mtaona kwamba nchi yetu ni nzuri sana, nchi ya amani. Naomba sana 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 amani, amani, amani. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa Profesa Mark Mwandosia. Kama ilivyo kawaida, mchango wako ni wenye hekima kubwa.